Asante sana mtazamaji wa PDK TV. Ni siku nyingine nzuri tunakutana hapa kukuletea uchambuzi wa kina kabisa kuhusu masuala ambayo yanaendelea kwenye mpira wa Tanzania. Tumekuwa na nyakati nzuri nyingi ambazo tumekuwa tukijadili masuala mbalimbali. Mimi naitwa PDK_Peter Deogratias Kiwango. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Ukiandika PDK_ utakuwa mtu wa kwanza kunifuata. Lakini hapo ukisubscribe itakuwa ni vizuri kabisa. Leo tunaenda kutazama mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo wa timu ya soka taifa Tanzania. Watu wengi walikuwa wanasubiri nini ambacho kitatokea kwenye timu ya soka taifa Tanzania baada ya kuondoka benchi la ufundi likiongozwa na kocha Ahmed Suleiman Morocco. Sasa hivi tuko kwenye benchi jipya ambalo linaongozwa na Miguel Gamondi, moja kati ya makocha bora ambao wamewahi kupita kwenye soka la Tanzania, na akiwa na cross cha Yanga ndipo alijitambulisha kwa ukubwa sana, lakini leo anaongoza timu ya taifa Tanzania katika mchezo wake wa kwanza kabisa, mchezo wa kwanza wa kalenda ya FIFA. Nini ambacho ataenda kufanya? Basi mimi nitakupitisha kwenye sehemu nyingi ambazo zitakusaidia wewe kufahamu nini ambacho kinaenda kutokea. Tunaenda kucheza dhidi ya Kuwait, moja kati ya mataifa ambayo kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mpira wa Tanzania miaka ya nyuma, kulikuwa na baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamewahi kucheza nchini Kuwait. Watu wanamkumbuka Nizar Fan, Henry Joseph Shindika, moja kati ya wachezaji, Dan Mlwanda, hao wachezaji ambao walikuwa wanatembelea baadhi ya nchi zile za Kuwait, moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikiwatoa wachezaji wengi ambao hawa wanatoka Afrika wanaenda Ulaya kwa ajili ya kwenda kucheza. Unaanza kwenye zile nchi ndogo ndogo. Kiuhalisia wao kidogo na vitu vingi kuliko sisi, kwa sababu ukiangalia misingi ya soka lao lipo bora sana, lakini sisi tunajikita zaidi kuiangalia timu ya soka taifa Tanzania chini ya sura mpya Miguel Gamondi, kocha wa timu ya taifa Tanzania, kocha muda unaweza kusema hivyo kwenye timu ya soka taifa Tanzania. Yupo na Ahmad Hali, moja kati ya makocha wengine ambao wamefanya vizuri kwa siku za karibuni akiwa na JKT Tanzania. Ametengeneza setup ambayo ukiangalia JKT Tanzania unaona kuna format ambayo nzuri wao wanacheza. Mchezo huu ulianza kuwa na kivutio kwa sababu gani? Hasa baadhi ya wachezaji ambao pale walipoitwa. Kwa mfano unaona mtu kama Kevin John, kujumuisha kwake watu wengi walikuwa wanapiga kelele sana, kwa nini Kevin John Mbappe haitwi? Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri msimu huu, ameanza vizuri sana akiwa na klabu ya Abog ambayo inacheza ligi kuu inacheza ligi daraja la kwanza Bithania pale nchini Denmark. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kumuona. Ni kijana ambaye amefunga mabao 6 msimu huu na assist 2, amehusika kwenye mabao 8. Timu yake sasa hivi ya Abok inashika nafasi ya 4 kwenye ligi daraja la kwanza pale nchini Denmark. Kwa hiyo matamanio makubwa sana, watu walitaka kumuona anafanya nini. Lakini kivutio kingine kwenye mchezo huu watu kumuona Talian Lalakia, moja kati ya wachezaji ambao waliitwa kwenye AFCON iliyopita. Alilicha kupata nafasi kucheza mchezo mmoja tu, mchezo wa kwanza pekee yake, lakini baada ya hapo akupata nafasi kubwa sana kucheza. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza Rochdale, timu ambayo inashiriki ligi National League pale nchini Uingereza. Na ukiangalia Rochdale, ukiangalia kwenye ule msimamo wao ndio ambao wanaongoza kwenye kikosi cha Rochdale. Lazima utamuona mchezaji kama Talian Lalakia, mchezaji ambaye pale anavaa jezi namba 7, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri kwenye timu ya taifa. Mchezo wa kwanza alivaa jezi namba 19, alifanya vitu vingi vizuri, watu wengi wanatamani kuona muendelezo wake. Lakini kwenye kikosi kile, kwenye ligi ya National League, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Nditi, naye anacheza kwenye level ile ya National League. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi wa Kitanzania wenye asili hiyo wapo pale, lakini wachezaji wengine ambao wanacheza nje, yupo Haji Mnoga anacheza Salford, yeye yupo level ya juu kidogo ukimfanisha na Talian Lalakia. Haji Mnoga amekuwa na kiwango mara kadhaa, amekuwa kitu kwenye timu ya soka taifa Tanzania na akicheza mara nyingi. Yes, kwa siku za karibuni amekosekana, lakini watu wengi wanatamani kuona nini ambacho atakuja kukiongeza kwenye timu ya taifa Tanzania. Lakini wapo akina Chazi Mombwa Kokola, mmoja ya wachezaji ambao wengine anacheza Florida pale nchini Malta, kwenye visiwa vya Malta vile, anacheza vizuri na amekuwa regular starter kwa muda mwingi sana. Lakini kwenye kikosi pia watu wengi wanatamani kumuona Kevin Nation ambaye kwenye msimu huu unaweza kusema yupo kwenye kiwango bora sana akiwa na Pamba Jiji, licha kwamba yupo kwa mkopo na ameonyesha kiwango kizuri. Kwenye mchezo wa mwisho alifunga bao 1 na kuchaguliwa kwamba mchezaji bora wa mechi kwenye mechi ambayo ilimalizika Pamba Jiji akitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Singida Black Stars. Ilikuwa ni mechi nzuri kuitazama, ilikuwa ni vitu vingi vya kuangalia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maingizo ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuona. Lakini tukizungumzia timu ya taifa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana. Kwa mfano anakosekana Mudassir Yahya Abbas, hakusafiri na timu. Ibrahim Abdalla Hamad Baka anakusafiri na timu. Lakini mtu mwingine ni Faisal Salum Feitoto, naye hakusafiri na timu kwa sababu mbalimbali. Tunafahamu kwamba mechi za kimataifa hatua makundi zinakaribia kwa level za vilabu. Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars nazo zipo kwenye makundi. Kwa hiyo
Hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia baadhi ya wachezaji. Lakini pia nimefurahi kumuona mtu anaitwa Alphonse Mabula, moja kati ya wachezaji ambao amegroom kwenye kile kosi ambacho unaweza kusema AFCON under 17 mwaka 2019. Kulikuwa na yeye, Morris Abraham, alikuwa Kevin John Mbappe, alikuwa Pascal Msindo. Kwa hiyo kwenye kikosi hiki kuna wachezaji wanne ambao walikuwepo kwenye ile under 17 2019. Lakini kikosi hiki pia kuna wachezaji ambao walicheza AFCON under 17 mwaka 2017. Hapa namzungumzia mtu kama Dickson Job, yupo alikuwepo kwenye ile timu, alikuwepo Abdul Suleiman Sok, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana, lakini na huyo Kevin Nation. Kwa hiyo kwenye wachezaji hao ambao wameitwa kuna wachezaji 7 ambao ni matokeo ya AFCON under 17 2017 na 2019. 2021 hatukufanya vizuri sana, tulishiriki lakini wachezaji wake bado hawajaanza kumachua kuingia kwenye hii timu. Kwa hiyo unagundua kwamba soka la vijana pia lina mchango. Nini ambacho tunategemea kuona kwenye mchezo wa leo? Watu tunatamani kuona baadhi ya vitu ambavyo vikitokea. Miguel Gamondi ni mmoja kati ya makocha ambao wanatengeneza timu yao kwenda kuzuia zaidi. Ni timu ambayo inacheza kwa total football, ukipata wale wachezaji wa kucheza, kwa sababu na kwenye timu ukiangalia yupo Morris Abraham, yupo Novatus Dismas, wapo wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kumiliki mpira na uwezo wa kucheza. Mechi itakuwa ni ngumu sana. Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu eneo la kushambulia tunamtegemea mtu kama Suleiman Mwalimu, ndiye mshambuliaji kiongozi. Wapo akina Abdul Suleiman Sok, wapo akina Idinado, wapo akina Talin Alakia pamoja na Kevin John. Tunategemea kuona wao wakiongoza safu ya mashambulizi. Lakini eneo la kiungo bila shaka Novatus Dismas, yupo mtu kama Kevin Nation, yupo Mabula, of course Alphonse, yupo na wengine wengi ambao wapo kwenye hilo eneo la kiungo. Ni eneo jingine ambalo linaweza likatupa dimension ya tofauti sana kuangalia nini ambacho kinaweza katokea. Lakini kwenye eneo la ulinzi, yes, amerejeshwa Shomari Kapombe, yupo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, yupo Yakubu Suleiman, Dickson Jobu, yupo Wilson Nangu, na amekuwa na kiwango kizuri sana kwa siku za karibuni. Lakini bila kusahau Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kwenye timu. Kwa hiyo ni timu ambayo kiasi fulani tuna wachezaji wengi wetu, wachezaji karibuni wote ambao bora. Mchezo wa leo nategemea kama tutaweza kupanga vizuri kwanza selection ya timu. Natamani kuona baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipata malezi bora kwenye soka la Ulaya wawe sehemu ya kikosi cha leo, kwa sababu tunajua mchezaji ambaye nimekuwa kwenye malezi bora soka ni rahisi sana kufanikiwa, tofauti na wachezaji ambao hawajapitia misingi sahihi. Na kikosi chetu kwa mfano tukiangalia Kubu Suleiman ampita misingi ya soka, amepata sahihi kabisa. Shomari Kapombe akianza upande wa kulia, Urusajo Mwekenda au tampita kwenye misingi sahihi kabisa ya soka, kwa sababu Shomari Kapombe ameanzia Moro Kids, Urusajo Mwekenda ameanza Azam Football Club. Nenda upande wa kushoto hapo Mohamed Hussein ambaye alianza Azam Football Club. Nenda Dickson Job ameanza Moro Kids. Bakari Nondo Mwamnyeto ameanza Tanga pale. Wilson Nangu, yes, unaweza kusema ametokea lakini ameshiriki kwenye timu nyingi za vijana. Lakini nenda kwenye juu kidogo utakuta mtu kama Novatus Dismas ameanzia Azam. Morris Abraham, yes, Alliance amepita na sehemu nyingine nyingi. Kevin John amepita sehemu nyingi. Kevin Nation amepita sehemu nyingi. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao kwenye swala la maturity, kwenye swala ambalo la kupata misingi ya soka, yes, wamepata. Licha kwamba kuna wachezaji wengine vijana wakina Morris, wakina Mabula, wakina Pascal Msindo, lakini wamekuwa na muendelezo mzuri sana. Na kitu kingine ambacho ni faida, kwanza wachezaji wetu wanacheza kwenye ligi ambayo sasa hivi tuna timu 4 kwenye hatua makundi. Kwa hiyo uzoefu kukutana na timu ambazo tayari zimeshafuzu hatua makundi ni sehemu nyingine ambayo nzuri. Kwa hiyo mchezo mzuri, tuone Miguel Gamondi atakuja na kitu gani cha tofauti, kwa sababu ndio watu wengi wanakitamani, na mimi pia natamani kuona. Na hisi baada ya mchezo unachezwa leo usiku. Kwa hiyo baada ya mchezo tutakuwa na muda mzuri wa kuangalia nini ambacho tumefanikiwa zaidi, nini ambacho tumefeli, na tunaelekea wapi. Picha mpya tunaiona hiyo Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwamba AFCON ya mwaka 2025 inafanyika mwezi Disemba. Siku chache sana ambazo zimebakia mpaka kufika mwezi Disemba, inafanyika pale nchini Morocco. Na ndo logic ya mechi kwenda kuchezwa Morocco, tuanze kuzoea hali ya Morocco ipoje na vitu vingine ambavyo vipo. Tuna wakati mgumu, tuna safari ndefu ya kwenda kuifanya, lakini inawezekana. Mimi nikushukuru sana wewe ambao umetazama kwa kina. Mimi naitwa PDoc_. Ukinifollow hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini ukisubscribe hapo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari kwa kina kabisa. Makala nyingi tutakuwa tunakuletea. Tulikuwa likizo lakini tumerejea.